sasa uwepo wa Pacome Zuzua leo kwa aina kwanza mimi nilizungumza naye asubuhi. Wewe ulizungumza na Pacome? Zungumza na Pacome. Akasemaje? Akaniambia kijana wangu piga uzi wewe njoo. Hapa dakika chache tu zizazo hapa na dandia ndege chapu shwa na tua na mwewe pale. Lupaso. Imeisha hiyo. Yaani pale sisi yaani dakika 5 tu sisi tunaoza kuwasoma. Kuanzia 6-7 tunaanza. Wewe mwenyewe unaelewa. Yaani sisi hapa kwenye viti vile viti vimewekwa tu kwa sababu ni kafu wao wameamua viti viwepo. Sisi wananchi hatujazoea kukaa. Dakika 2-3 tobo kanzu mpiga kibao tumeamka. Tunarudi tunatulia dakika 2-3 imeita kati.